Sehemu inauzwa kero uti rahisi ni sehemu ya nanii kwa sasa inatokea Westi. Hata nani hata hapa hima hapa mjapanda. Awalima wanatoa magugu. Wamelima wanatoa magugu. Kabisa. Waamisha mwisho wa ikatani kutoka hapo wanapo mtu. Wanataka ni unapo randia kwa hapo. Waamisha wapiti mwisho wapi. Alafu ni kama nataka tashita kule kwa mamana. Na mamati hapo na benya nataka iti.